Ladies and gentlemen, kutoka gospel verse na free gospel kwenye story ya gospel leo. Bwana leo nimekuletea story kubwa ya mwimbaji anaitwa Marina Kouassi ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka kule Kongo bwana. Mwimbaji huyu ameweza kufunga ndoa ya kimila bwana na mumewe anaitwa HERVÉ KONAN. Kwa hiyo bwana nimeona nikuletee story kubwa hii kutoka kule nchini Kongo na ujue kwamba mwimbaji huyu Marina Kouassi ameweza kufunga ndoa ya kimila na mume wake huyo. Kwa hiyo bwana endelea kujua kwamba iko hivyo kwenye mastori na kupitia account ya Instagram bwana nikaona wameposti hii ambao wakielezea na wakimshukuru Mungu. Kwa nikaona pia nikuletee uone story hii ya gospel na wewe uweze kuipata kwa ujumla na uweze kubarikiwa zaidi. Iko hivyo kwenye mastori ya gospel leo.